Yes, speaker wetu Moses Masika Wetangula. Waambie, hiyo ni moto, hiyo ni moto. Hatutakubali speaker wetu Masika Wetangula atolewe kwa hiyo kiti. Hiyo jamii nyingine mtafute kiti kingine kwa serikali, lakini kiti ya speaker ya National Assembly ni kiti ya mheshimiwa Moses Masika Wetangula, na sisi tutasimama na yeye. Na yeye. Wangapi wanasema tusome na Wetangula? Mimi nasikia wajumbe wengine kutoka sehemu nyingine wakijipanga kuchukua kiti